mtu wa pikipiki amekuja tuende. Madam, paneli tuende. Madam, ukoshoni sisi mekujia? Ndiyo, inatoshia wawili hata watatu. Jipangeni hapo. We, indo pikipiki mtisha. Madam, hata kama ni vision na hard work, hii hatuwezi toshia siku mbaya. We, uko na nyama ndogo. Ni nini unakomplaini? Si mnatosha hapa? Madam, wawili. Hata wasaba basi. Ya, madam, umejaza kuote. Nikijaza kwa ni shida ni yako? Nikijaza kwa ni shida ni yako? Ni kama uko kwa wrong career. Niko kwa wrong career. Ula watu wangapi? Na bebanga watu kwa saba. We fanya hivi, niko na solution. Wewe fanya hivi, wewe panda ukae hapa. Alafu wewe kaa hapa hivi. Kwanza hizi nini zitafanya unini? Upate stamina. Na wewe sikuje hapo. Na mimi nimesema upande mabega. Ni nini uko slow lana? Hatuwezi toshea. Tamu bwana utafuta potential clients. You are not your potential clients. Hata uwezi. Hata uwezi. Mask yangu imepotelea huko ndani. Huko. Shika. Toka wacha tu aende.